kama mesalenda. Ondoka nae ukampa. Oh,
Konda Gang tunasifika kuwa na wasanii wazuri. Lakini kwa mara ya kwanza tumemsign mtoto wa kike kwenye lebo ya Konda Gang. For that, tuwapongeze sana uongozi wa Konda Gang. Hongera sana Harmonize na timu ya Konzima. Lakini Konda Gang wana msanii mkali sana wa hip hop. Are you guys ready for Country Weezy? Ameniambia bila kelele za kutosha Haji. So tukubaliane tu aje au ni muache tu aendelee kuenjoy show ya Angela kwa sababu usiku wa leo ni for Angela. Konde Country Weezy anakuja kutu entertain tu. So you guys, are you ready for Country Weezy? Country boy, where are you? It's your stage and it's your time. Fresh, feeling like clean, nice, man, I'm so fresh. From Mesha yet to 442 in Bobo.